wakati huu ili tuweze kuongea neno la Mungu kidogo au kulishuhudia neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio nguvu na uwezo katika yote. Amen. Kwanza ninatia moyo familia imekosa mtu. Mungu awe karibu nao, Mungu awasaidie katika yote. Awapatie moyo wa kuvumilia wakati kama huu mgumu kwao. Yanayobaki, acha tukumbushane neno la Mungu. Neno la Mungu lipo ili tuweze kukumbushana, ili liweze kututia moyo katika safari tuliyo nayo. Tuko katika safari ngumu, safari ya shida na matatizo. Sisi tuliyomjua Mungu tunayajua hayo. Tunajua kama hapa chini ya jua kuko shida na matatizo. Hata wasiyemjua Mungu wanajua kama kuko shida na matatizo. Lakini pamoja na yote, Yesu ni Bwana. Amen. Acha tusikie neno hili au tukumbushane neno hili usubuhi ya leo katika Zaburi, kitabu hiki cha Zaburi. Ni maneno ya kuweza kututia moyo au kutukumbusha tusiweze kusahau. Tusiwezi kusahau kama tuko chini ya jua na siku moja tutatoweka. Siku moja tutatoweka, hayo tusijasahau. Acha tusome neno katika Zaburi sura 19. Tunasoma mstari wa 10 na wa 12. Mmoja wetu anaweza kusoma kwa lugha ya Kinyarwanda alafu tutaendelea. Zaburi 19 mstari wa 10, tunaruka wa 11, tunasoma wa 12. Karibu msomaji. Zaburi 19 sura ya mstari wa 10 na wa 12. Iminsi yacu y'imyaka yacu n'imyaka 70, ariko kandi itugira intege nyinshi ikagera kuri 80. Nyamara ibyiratwa byayo ni imiruho n'imibabaro, kuko ishira vuba natwe tukaba turagurutse. Ninde uzi imbaraga z'uburakari bwawe, akamenya umujinya wawe, uko wowe ukwiriye kubahwa? Uwiteka, utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Amen. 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 Haleluya. Amen. Hapa chini ya jua tuko katika shida na matatizo. Ni hivyo neno la Mungu linatuambia. Miaka yetu ya kuishi, Biblia inatuambia ni miaka 70. Lakini tukiwa na nguvu inakuwa ni miaka 80. Bwana atusaidie sana kukumbuka maneno haya. Amen. Mtu anazaliwa, anakomaa, anakuwa mtu mzima au mzee kwa hiyo miaka 70, 80, hata zaidi. Kwa neema kuna wengi wanazidisha hiyo miaka 80. Unakuwa na miaka 90 hata na zaidi. Lakini pamoja na yote, shida tusisahau kama iko. Na ndio sababu neno la Mungu lipo ili liweze kutukumbusha kila mara na kututia moyo na kujichunguza, ili tujue tuko hapa, siku moja tutatoweka duniani. Aseme miaka yetu ya kuishi hapa chini ya jua ni miaka 70, na ikawa mingi sana ni 80. Mtu anazaliwa, anakomaa katika shida,
na matatizo. Bwana asifiwe. Amena. Mtu anazaliwa hapa chini ya jua, anakomaa katika shida na matatizo. Mtu anaweza kusoma katika shida na matatizo. Anamaliza kusoma, kuanza kuifanya kazi, anatafuta kazi katika shida na matatizo. Na kuna wengine wanasoma, wanamaliza siku zao za kuishi hapa chini ya jua bila kupata kazi, bila kuifanya kazi kumtumikia Mungu. Anajijua yeye peke yake, anajidebrie peke yake. Chini ya jua ni miaka 70 au 18. Katika mambo yote hayo, neno la Mungu linatukumbusha, linasema tujue kuhesabu miaka yetu ya kuishi, maana ni shida na matatizo. Mose kama akaikuwa naomba akasema, Mungu utufundishe kuzihesabu siku zetu za kuishi, ili tuwe na hekima, tuweze kupata kutembea pamoja na wewe, tuweze kuishi miaka mingi. Ukitaka kuishi miaka mingi, ni kutafuta uso wa Mungu, kujizoeze kutembea pamoja na Mungu na kuishi pamoja na Mungu. Maana miaka yetu ni mifupi, ni kidogo sana ya kuishi chini ya jua. Utaifanya kazi katika shida, utaishi katika shida. Hata tuseme, hata matajiri anaweza kuwa na pesa za ajabu na manyumba ya ajabu, familia ya ajabu, lakini peke yake moyoni mwake anakuwa na shida na matatizo. Tukumbuke kuzihesabu siku zetu au miaka yetu ya kuishi hapa chini ya jua. Vijana wanakomaa, kuoa inakuwa ni shida na matatizo, kuolewa ni shida na matatizo. Na hiyo yote inaweza kutokea bila wewe kuchangia katika shida hizo. Inakuwa ni ibilisi tu anakuja kukushambulia ili uweze kukomaa katika maisha yako yote, uwe katika shida na matatizo. Tunaweza kuomba kila siku, usiku na mchana, tunaomba, tunamkaribia Mungu, lakini shetani naye yuko pale, anatuchunga, anatuchunguza, analeta shida na matatizo ili tuweze kutoka kwa mstari, tuweze kumwacha Mungu. Lakini kitu naweza tukukwambia ni kumkaribia Mungu na kutembea pamoja na yeye, ili tuweze kuimaliza safari yetu ya hapa chini ya jua. Bwana atusaidie sana. Amena. Chini ya jua kuna matatizo. Amen. Amena. Tunaona mfano mmoja, Joseph na ndugu zake, hakuwa aliwakosea kitu hata kimoja. Hakuwakosea hata kitu kimoja. Lakini shetani akaingia kwa ndugu zake, wakamsumbua, wakamtesa. Lakini kwa sababu alikuwa na ahadi, kwa sababu alikuwa na ahadi ya Mungu, siku moja Mungu akatimiza ndoto yake, siku moja Mungu akatimiza yale aliyoyasema kwa Yosefu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna neno Mungu aliongea pamoja na wewe na kuomba usitoke katika mstari au katika njia. Inatubidi kutafuta uso wa Mungu, inatubidi kutembea pamoja na Mungu ili tuweze kumaliza safari yetu vizuri. Watu wengi wamekufa mbele ya macho yako. Watu wengi umewazika wewe.
wanamaliza safari na wewe upo pale. Ni wewe sasa kujifikiri, niko leo, kesho nitakuwa wapi? Tujifunze kuhesabu siku zetu za kuishi chini ya jua. Tujifunze. Tujifunze kuzihesabu siku zetu. Miaka yenye uko nayo leo unaijua. Unajua miaka yako tangu uzaliwe hadi siku ya leo. Lakini ni miaka ngapi inabaki ya wewe kuishi au mimi kuishi? Miaka yenye inabaki hakuna mwenye anaijua. Hata ulisoma namna gani, miaka yenye uko nayo hauijui. Bwana sifiwe sana. Amena. Na ndio sababu inatubidi kutafuta Mungu ili tuwe na mwisho mzuri. Mungu Amen. Atufundishe, kutupatia hekima, kutupatia akili ya kuweza kujua kuzihesabu, kuhesabu miaka yetu tuliyo nayo ili tuweze kukumbuka miaka ngapi inayobaki ya kuishi kwetu. Hatuijui. Sasa ukitaka kuishi na kutembea pamoja na Mungu ni kumkaribia Mungu. Mungu atupatie hekima na akili ya kukaa pamoja naye na kutembea pamoja naye ili tuweze kumaliza safari vizuri. Tumewazika wengi, unaona, na ni wengi umewazika wewe, unajua. Unajitayarisha namna gani ili uweze kumaliza safari yako vizuri? Biblia inatuambia kitu kinachotutenganisha na Mungu ni dhambi, ni majaribu. Kama unaweza kuishinda majaribu ya roho yako, utamuona Mungu siku moja. Wale wa ndugu tuliowapoteza, siku moja tutawaona. Tujifunze kuhesabu miaka yetu ya kuishi hapa chini ya jua. Ni kusema tuko na miaka kidogo ya kuishi, hatutaishi milele. Hayo tu, inapasha tujue hayo maneno. Uwe tajiri, uwe mkosefu, uwe msomi, usiwe msomi, uwe na familia kubwa au hapana, ujulikane sana au usijulikane sana, siku za kuishi hapa chini ya jua ni kidogo. Miaka yetu yenye inabaki hatuijui. Tutayarishe mioyo yetu sasa. Ni wakati wa kutayarisha mioyo yetu. Tukumbuke siku za kuishi kwetu ni miaka ngapi. Bwana atusaidie sana. Amena. Bwana atusaidie kukumbuka. Amen. Amena. Bwana atusaidie kukumbuka hapa chini ya jua tunabakiza miaka ngapi ya kuishi. Mbona tuko katika shida na matatizo tu? Amen. Amen. Sasa tusipojifunza kukaa pamoja na Mungu, kukawia pamoja na Mungu na kutembea naye, iko siku tutatoka hapa chini ya jua. Iko siku tutakufa. Na wenye walikufa wengi wamesha sahaulika, hawakumbukwi tena. Acha nikwambie kitu kimoja. Ule Mungu mtu, au tuseme mtu mwenye unatumikia leo, ndio atakulipa siku moja. Amena. Ukimtumikia Mungu, ni Mungu atakulipa. Na ukimtumikia shetani, ni shetani atakulipa. Njia ni mbili. Ukikaa pamoja na Mungu na kutembea pamoja na yeye, iko siku moja utamuona. Tukumbuke tuko wapi. Tujifunze kusema. Tuwe na hekima ya kuzijua miaka yetu inayobakia, siku zetu zinazobaki. Usipomtumikia Mungu, hutamuona Mungu. Utahukumiwa milele.
Na ukimtumikia Mungu utamaliza vizuri, utasahau shida na matatizo ulizopitia hapa chini ya jua. Lakini usipomkaribia Mungu au kumtafuta Mungu na kutembea pamoja na yeye, utamaliza vibaya. Na ukimaliza vibaya, ni shetani atakupokea. Maana huwezi kutumika, tuseme mfano, kutumika mu immigration, alafu uende ku polisi wa kulipe. Haitawezekana. Huwezi kutumika ku bank fulani, alafu uende kwingine bank, tuseme BNR, uende ku bank kubwa au commercial, bank commercial wa kulipe. Haitawezekana. Pale penye ulitumika, pale penye ulifanya kazi, ni hapo watakulipa mshahara wako. Amen. Amena. Ule mwenye ulitumikia ndio atakulipa, ndio anakujua. Ule mwenye haukutumikia hakujui, hawezi kukupatia chochote, hawezi kukupatia mshahara, hawezi kukuremesie, hawezi kukushukuru. Lakini ule mwenye ulitumikia, ule ndio mwenye atakulipa. Tujifunze kuhesabu miaka yetu ya kuishi ni ngapi, ili tuweze kupata kumkaribia Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Na kutafuta uso wa Mungu ni katika haki na kweli. Kumtumikia kwa haki na katika haki na kweli. Isionekane kama tunakuwa hapa kwa mlima huu, lakini huko nyuma matendo yetu inakuwa matendo yasiyopendeza. Kila mtu anajua mawazo yake, kila mtu anajua roho yake. Unaweza kumdanganya mchungaji wako, unaweza kudanganya wandugu na marafiki, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Ni kama vile huwezi kudanganya roho yako, haiwezekani. Roho yako ndio polisi wako. Roho yako ndio mchungaji wako. Roho yako ndio kiongozi wako. Ukifanya kosa, wandugu na marafiki na wachungaji hawawezi kujua ilo kosa umefanya. Ilo kosa umefanya katika siri, roho yako inajua. Huwezi kudanganya roho yako. Utadanganya kila mtu. Lakini wakati mmoja utajikuta ni wewe kuna jidanganya. Maana roho yako ni temwe, ni shahidi yako wewe. Iko siku roho itakugonga. Unakumbuka umefanya kosa mbele za Mungu. Sasa ukitaka kumaliza vizuri, jifunze kuhesabu siku za maisha yako. Amen, amen. Jifunze kuhesabu siku zako au miaka yako uliyo nayo. Maana siku moja utatoweka. Na ukitoweka, miaka uliyotumika ujue inahesabika. Utamtumikia nani ili aweze kukulipa? Ukimtumikia Mungu, ni Mungu atakulipa. Bwana tusaidie sana. Amena. Sasa tutakuwa wapi siku moja tusioijua, kama hatukutembea pamoja na Mungu katika safari hii tuliyo nayo? Tutakuwa wapi? Jifunze, kaa chini ujifunze. Neno hili ni fupi, lakini tukae tujifunze. Ongea na roho yako. Mwalimu mkuu katika maisha yetu ni roho zetu. Maana ukiongea na roho yako, iko siku itakukumbusha. Ukitaka kwenda kwa njia hii, roho atakuongoza. Hapo unaongelea Roho Mtakatifu, ni atakuongoza. Lakini usipojifunza leo na kutembea pamoja na Mungu, iko siku utashindwa. Maana siku zetu ni siku kidogo sana za kuishi. Najifunza sana kwa wachezaji wa ngumi na nini. Kusema awe na kifua kikubwa, kusema awe na nguvu nyingi na sistemi nyingi za kuweza kupigana au kucheza mpira,
lazima afanye mazoezi kwanza. Amen. Amena. Lazima kufanya mazoezi. Bila kufanya mazoezi utashindwa katika safari. Wachezaji wazuri wacheza mpira wanasifiwa, wanajua kucheza vizuri kwa sababu wamefanya mazoezi ya kucheza mpira. Kama hafanye mazoezi hawezi kumweka kuliste ya wachezaji. Na sisi inatubidi kufanya nini? Kusema uwezi kushinda ni kufanya mazoezi. Na mazoezi ni kuanza leo. Usichunge kesho. Ni wewe kujitayarisha kila wakati mbele za Bwana, kila wakati mbele za Mungu, mwambie Mungu na kuhitaji Bwana. Na kuhitaji Bwana wangu. Uwe pamoja na mimi. Ni kufanya mazoezi leo. Wakati wa shida na matatizo sio wakati wa kufanya mazoezi, hutaweza. Lakini wakati wa kufanya mazoezi au kumkaribia Mungu ni leo. Anakuwezesha na kukutia nguvu na kukupatia imani ya kuweza kutembea pamoja na yeye katika safari. Aseme siku zetu za kuishi ni siku chache sana. 70 au 80 ukiwa na nguvu. Tunaona hata vijana wanakufa haraka. Miaka 10, 10 na ngapi? Miaka 20, 30. Wanakufa haraka na wengine wanaishi miaka. Miaka zaidi ya 80. Hiyo naweza kusema kama ni bonisi Mungu anatupatia ili tuweze kuishi vizuri na kuweza kujifunza tabia zake na kutembea pamoja naye Mungu. Na. Tujifunze miaka yetu inayobaki ni ngapi. Nani anajua miaka yake ya kuishi? Hakuna hata umoja. Katika chini ya jua ni shida na matatizo. Mtu anaolewa anafikiri na kwenda kukaa katika raha, kumi ni matatizo. Mtu anaoa anasema napata mwenzangu, sasa tuishi pamoja, ni matatizo. Anakutana kwanza ndio kuna vita huko mbele. Tujifunze kuhesabu miaka yetu. Tujifunze kuhesabu miaka yetu ili tuweze kupata kutembea na Mungu. Tuwe na mwisho mzuri. Tuwe na mwisho mzuri. Tusitamani kujikomporte jinsi tunapenda. Tukubali kuongozwa na neno. Tukubali kuongozwa na neno. Na neno ni Mungu. Tukikubali kunyenyekea na kuongozwa na neno, tutashinda. Majaribu ni mengi. Na ukiwa ndani ya neno, ukiwa ndani ya neno, ndio unaweza kupata kushinda majaribu. Lakini ukiwa nyuma au mbali ya neno, utashindwa. Tujifunze kuhesabu miaka yetu ya kuishi ni ngapi. Inawezekana uko mgonjwa. Hauna tena matumaini. Inawezekana uko mgonjwa. Una matumaini. Baki hapo, usirudi nyuma. Ikiwa hauna matumaini ya kuishi miaka mingi, tafuta Bwana. Tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Akutie moyo. Mungu akupatie roho ya kumpenda zaidi na kutembea pamoja na yeye. Amen. Amena. Siku zinapita haraka sana, haraka sana. Unalala, unaamuka, ni siku inaenda. Unajikuta leo uko na miaka 50, kesho unakuwa na miaka 51, 52. Wengi tunafurahi kwa sababu tunamaliza mwaka. Tunaingia kwa mwaka mwingine. Wengi tunapoteza mapesa ya kushughulika kufanya mafete ya maniversaire. Lakini kumbuka miaka inabaki ni ngapi ili uweze kupata kujitayarisha na kutembea pamoja na Mungu. Miaka inapita haraka sana. Tutafute uso wa Mungu. Ni hapo nitasimamia tu. Tutafute uso wa Mungu.
tukumbuke miaka ngapi inayobaki, tukumbuke tunamtumikia nani. Bwana atusaidie sana. Amen, amen. Tukumbuke tunamtumikia nani katika nyumba zetu. Ni sisi tunapaswa kuwa maevangeliste wa kwanza, kusahau mambo yote. Lakini unakutana mara nyingi, mara kwa mara, watoto wa wachungaji ndio wenyewe wanakuwa wapagani zaidi. Zingine familia unakutana baba anaokoka, mama haokoki. Mama anaokoka, baba haokoki. Tujifunze kutembea pamoja na Mungu. Siku zetu zinabaki si nyingi, ni siku kidogo sana. Ni siku kidogo sana. Ni wewe wa kwanza kuwa evangeliste kwa watu. Unaweza kumwambia mtoto kitu asikusikie. Nenda mbele ya Mungu. Piga magoti. Mwambie Mungu. Mkumbushe Mungu kama wewe umetembea pamoja na yeye. Umefanya kazi yake Mungu ili aweze kugusa roho za watoto wako. Peke yako huwezi. Inawezekana mara kwa mara unaumia sababu ya ile ya wale watoto, au sababu ya mke wako, au sababu ya mume wako. Hutaweza ukataka kuingia kiroho, utapigana, utashindwa. Lakini mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Tembea pamoja na Mungu. Ni hapo utaweza kumkumbusha Mungu siku moja. Umwambie Mungu, nikumbuke baba, unisikie. Nitendee haya na haya. Nisikie Mungu, unibariki kwa haya na haya, nifungulie huyu mlango. Nashindwa mimi, nashindwa. Tazama magonjwa yananisonga, mimi peke yangu siwezi. Mwambie Mungu akuwezeshe kukaa pamoja na yeye ili uweze kumaliza safari vizuri. Amen. Tunaomba, tunaomba siku kwa siku. Lakini shida ziko. Magonjwa yapo. Dawa ni nini? Dawa ya kushinda ni nini? Dawa ya kushinda ni kutembea pamoja na Mungu ili siku moja uweze kufa katika mikono. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja aligonjwa sana kutoka Kongo. Alikuwa anachungwa na mtumishi mwingine, wote walikuwa mapasta pale Bujumbura. Siku moja akagonjwa sana. Akauliza mwenzake, sasa ndugu, ni nani mwatumishi wa kale walimuona Mungu macho kwa macho? Moise alimuona Mungu. Mwenzake akamwambia, hapana, Moise hakumuona Mungu, aliona utukufu wa Mungu. Akataja watumishi wa Mungu wakina Joshua na wengine, walimuona Mungu. Akasema hapana, wengi wao waliona utukufu wa Mungu, lakini macho Mungu hakuweza kumuona namna hii. Sasa nimemtumikia Mungu miaka, nimefanya kazi ya Mungu miaka, nimeombea wagonjwa wamepona, nimefanya muujiza kwa ajili ya Mungu, kwa neema ya Mungu watu wamefanyikiwa. Lakini sasa kwa nini Mungu aniache nife wakati kama huu? Akasema kumbi nimefanya kazi ya bure. Mungu haiko. Hakuna Mungu. Mungu angekuwa singekufa namna hii, singekufa wakati kama huu. Unasikia kama huyo ndugu imani yake ilikuwa inesha toka kwa Mungu sababu ya shida na matatizo. Tunaishi katika shida na matatizo, magumu iko, magonjwa iko, lakini tuhesabie miaka yetu ya kuishi ili tuweze kubaki katika Mungu. Amen. Ile imani uliyoipokea kale, ule wokovu uliyopokea usiuache. Tembea pamoja na Mungu. Huyo ndugu baada ya kusema hayo maneno, nyuma ya kusema hayo maneno, akafa. Penye alienda ni Mungu anajua. Sisi hatuwezi kumjuji. Tukae katika Mungu, katika Bwana, katika hizi siku zinazobaki ili tuweze kumaliza vizuri.
pamoja na shida na matatizo, tuendelee kuvumilia na kukaa ndani ya Bwana ili tuweze kumaliza vizuri. Siku zetu zinazobaki hatuzijui. Hatuzijui siku zetu zinazobaki. Sasa inatubidi kujifanya kuwa rafiki za Mungu. Tujifanye kuwa rafiki ya Mungu. Na kuwa rafiki ya Mungu ni kumtafuta Mungu usiku na mchana. Kuwa karibu na yeye. Maana hatujui siku zetu za kuishi. Ni siku ngapi. Hatujui ni miaka ngapi. Inaweza kuwa ni masiku. Inaweza kuwa ni miaka. Kusema uweze. Kusema ushinde. Ni kutafuta uso wa Mungu. Moise akamwambia Mungu, Mungu unifundishe. Unifundishe kuhesabu siku zangu. Hakuwa anasema kumfundisha siku zake zenye ameisha fanya hapa chini ya jua. Siku ngapi anazozimaliza na siku ngapi atakazozifanya nyuma ya hiyo miaka iko nayo. Akasema Bwana unifundishe kukaa pamoja na wewe. Unifundishe kutembea pamoja na wewe. Mkono wako usinipungukie. Bwana tusaidie sana. Amena. Neno nipenda kukuambia leo ni kutafuta uso wa Mungu na kukaa pamoja na yeye. Tuweze kutembea, tuweze kumaliza safari yetu vizuri. Bwana asifiwe. Amen, amen. Tuweze kumaliza safari yetu vizuri. Leo unalisikia neno la Mungu. Umelisikia siku nyingi, unalijua siku nyingi, unahubiri siku nyingi. Unahubiri vizuri, unaimba vizuri, ndio. Lakini katika, baki katika neno la Mungu, ili uweze kumaliza vizuri, shetani asija kakuingilia, kakushambulia. Hapa chini ya jua kuna shida na matatizo, tulisikia katika neno, shida na matatizo iko. Lakini tumwambie Mungu, tufundishe, tusisahau kuhesabu miaka yetu ya kuishi. Shida zipo. Shida ziko. Shida hazitaacha kukujia, kukufikia kwa sababu leo unaomba, kwa sababu leo unafunga. Kwanza ndio shida zitakuja. Nyingi tena. Matatizo itakuja hata kutoka ndani ya nyumba kwako. Shida itakuja. Kutoka kwa majirani, shida itakuja. Kutoka kwa familia, shida itakuja. Lakini uwe mvumilivu. Jifundishe kuishi katika, jifundishe kuhesabu miaka yako ya kuishi. Amen. Wakati shida itakuja, utamwambia, utamkumbusha Mungu, utamwambia, Mungu Baba, kumbuka sasa. Kama jinsi mtumishi wa Mungu Ezekiel alimkumbusha. Kumbuka kama nimetembea pamoja na wewe. Kumbuka kama sikufanya dhambi mbele yako. Kumbuka kama sikukuaibisha Bwana. Shida zinanitokea, kumbuka. Bwana tusaidie sana. Kumbuka. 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 Miaka ya kuishi ni ngapi? Amen. Amen. Kumbuka miaka ya kuishi ni ngapi? Mwambie Mungu. Mungu Baba, nahitaji unikumbushe kila wakati niweze kumaliza safari vizuri. Mimi ni dhaifu. Mimi ni dhaifu. Sijui kuomba, sijui kufundisha, sijui, sina upendo, sina mamlaka yoyote, lakini nakuhitaji Bwana katika maisha yangu, unifundishe kuishi katika wewe. Amen. Tuko wa Kristo. Tunamwamini Mungu. Lakini unajikuta sisi wa Kristo ndio tunakuwa na langaji mbaya. Tunakuwa na langaji mbaya, misemo mibaya ya kuchafuana. Tujitenge na hayo ili tuweze kumaliza vizuri. Kitu kinaweza kutukosesha mbingu ni kitu kidogo sana. Kama huyu mtumishi wa Mungu amemtumikia Mungu miaka na miaka, ameombea watu wamepona, amefanya kazi ya Mungu miaka, lakini kwa dakika ya mwisho akasema Mungu haiko. Akasema Mungu haiko. Kwa sababu ya mwili kumsumbua, magonjwa ya kusumbue,
matatizo ya kusumbue, shida zikujie, lakini kumbuka kama Mungu iko, umubane, usimuachie Mungu hadi siku ya mwisho. Tukumbuke kama Yesu yupo. Tukumbuke kama Yesu iko. Mungu alimtuma Yesu ili aweze kututia moyo, aweze kutusaidia. Wamekuombea miaka mingi, kwa hiyo shida uko nayo, kwa hiyo matatizo uko nayo, haujafanyikiwa hata leo, usimuache Yesu. Mwambie Bwana nishike mkono. Usimuache sababu ya matatizo, usimuache sababu ya magonjwa, usimuache sababu ya ukosefu, usimuache kwa sababu mtoto alikosa Minerval, usimuache kwa sababu hivi na hivi. Usimuache. Watakutukana, watakudharau, lakini kumbuka siku zako za kuishi. Uzihesabu ni ngapi. Bwana atusaidie sana. Amena. Bwana atusaidie sana. Amen, amen. Umesoma, umemaliza masomo lakini unakosa kazi. Umesoma kwa shida na matatizo. Kazi umeikosa, inawezekana unaipata, lakini katika hiyo kazi ni shida na matatizo. Umejenga nyumba, umefanya mambo mengi mengi mazuri. Katika shida na matatizo. Tujifunze kuhesabu miaka yetu ya kuishi. Hili neno lilinigusa. Nina siku nasoma hili neno. Nina siku nalisoma. Biblia inajaa maneno mengi. Nilikuwa nimepata maneno mengi, lakini neno hili kabaki ndani ya roho yangu. Sema, nijifunze au tujifunze kuhesabu miaka yetu ya kuishi. Nimeweka kidogo inayobaki. Amena. Ni miaka kidogo na baki. Tujifunze, tumambie Mungu shike mkono. Na wewe ujitahidi usimame. Umshike mkono, mwambie Bwana usiniache, nahitaji kumaliza pamoja na wewe. Hapa chini ya jua kuna shida na matatizo. Nahitaji kutembea pamoja na wewe. Unitie nguvu, univike nguvu ili nisishindwe. Watoto wasinijaribu, mume asinijaribu, ukosefu usinijaribu, nikakuacha. Huko mbinguni ndio kuna raha ya mwisho ya milele. Lakini hapa chini ya jua tuko na wakati. Tuko na wakati hapa chini ya jua. Itafika wakati mmoja tutamaliza safari. Wengi wametutangulia. Tumewazika, tumewashindikiza, tumepata habari. Iko siku sasa na sisi tutafikiwa. Iko siku tutafikiwa. Wakati utafikiwa sasa, utasema nini mbele ya Mungu? Utajieleza nini mbele ya Mungu? Jifunze. Haleluya. Jifunze kuhesabu siku zako za kuishi. Ili uweze kupata kutembea pamoja na Mungu. Na kumaliza vizuri. Tujifunze. Tujifunze. Kutembea pamoja na Mungu. Heri mtu yule atakayemaliza safari vizuri. Umeokoka, unakuwa na miaka 40, 15 ya wokovu. Lakini ukosefu au magonjwa isiye kakutosha ikakutenga na Bwana. Hayo yote asije kakutenga na Bwana. Kaa pamoja naye. Umbane kabisa, usimwache hadi siku ya mwisho. Imani yako isicheze. Ukumbuke Mungu amekutendea mambo ya pataje. Mungu alikutenda mambo ya pataje katika maisha yako. Tangu uzaliwe hadi siku ya leo, Mungu amekurusha mambo mengi na matatizo mengi. Sasa hili neno linakuja usubuhi ya leo ili tujifunze katika mambo yote hayo tuliyoyapitia, na kwenye tuko leo tujifunze kuhesabu miaka yetu inabaki mingapi, kwa sababu hatuijui. Sasa tukae pamoja na Bwana katika zamu. Tukae pamoja na Mungu, tuwe kwa zamu yetu, ili siku moja tumuone Bwana. Bwana sifiwe sana. Amen. Acha nikwambie, Yesu anarudi haraka sana. Yo, haleluya. Yesu anarudi haraka sana.
anarudi haraka sana, anarudi haraka sana. Ukumbuke hili neno, Yesu anarudi haraka sana. Inawezekana kuwa ni leo, inawezekana kuwa ni kesho, Yesu anarudi haraka sana. Utajitetea je mbele za Bwana? Nikumwambia Bwana, nishike mkono, nishike mkono. Kwenda mbinguni utaenda peke yako, hautaenda na watoto ulio wazaa, hautaenda na mume wako, hautaenda na mke wako. Utaenda peke yako, na wajukuu utawaacha, na kila kitu utakuwa nacho utakiacha. Sasa jifunze kutembea pamoja na Mungu, jifunze uone kama mambo yote ni ubatili, kama jinsi Suleiman alisema. Sema, hapa chini ya jua mambo yote ni ubatili, yanaruka upesi kama upepo. Tuwe na hiyo imani, tuwe na imani kamili ya kusimama sawa sawa, ili tuweze kumaliza pamoja na Mungu. Chini ya jua hapa ni shida na matatizo, hapa chini ya jua ni shida na matatizo. Kama jinsi nilivyosema, uwe tajiri usiwe tajiri ni shida na matatizo. Na kama ni kufa, siku moja tutakufa, maana tumeyaona wakubwa wanakufa na wadogo wanakufa. Kaa katika Bwana, mwambie Bwana, uniwezeshe nitembee pamoja na wewe. Niko tajiri, lakini utajiri sitaenda nao mbinguni. Nina watoto wengi, lakini sitaenda nao mbinguni. Nina watoto wazuri, nina mke mzuri, nina mume mzuri, lakini siku moja utajikuta peke yako mbele ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Amen. Tujifunze kuzihesabu siku zetu za kuishi, tutembee pamoja na Mungu. Amen. Amen, amen. Tutembee pamoja na Mungu. Maana siku zetu hazijulikani, hatuzijui. Nilisema ule mwenye unatumikia leo ndio atakulipa. Ikiwa utatumikia Mungu, yeye atakulipa. Yeye atakulipa. Ukifanya kazi kwangu, ni mimi nitakulipa. Na ukifanya kazi kwa mwingine, ni yeye atakulipa. Utafanya kazi kwa mtu mwingine uje kwangu nikulipe, haiwezekani. Bwana atusaidie sana. Amen. Sasa tujiulize, siku moja tutakuwa mbele ya Mungu. Tumefanya kazi gani hapa chini ya juu? Tumemtumikia nani? Bora kwa Mungu hakuna rushwa, hakuna kitulire. Hakuna. Sasa ni sisi kupigana, ni kupigana usiku na mchana, kukesha katika Bwana. Umwambie Bwana, usiniache mkono, tembea pamoja na mimi. Pale ulipopitia, nikipapita na mimi niweze kushinda. Tuwe kama watumishi wa Mungu, walikufa wanasulubiwa, walikufa kwa mawe, walikufa kichwa chini miguu juu, waliteswa na mikuki. Na tumkaukie Bwana, tujifunze kusema, tujifunze kutembea pamoja na Mungu. Ni vigumu, najua ni vigumu, lakini ni kujifunza, ni kujitahidi. Tukumbuke kuhesabu siku zetu ya kuishi. Mungu wa mbinguni atubariki sote. Mungu awabariki. Mungu atutie kuhesabu, kuhesabu. Tusisahau. Bwana sifiwe sana. Tusisahau. Kama tuko chini ya jua na siku moja, tutatoa habari zetu mbele za Mungu. Tusisahau. Tusisahau. Naona mara kwa mara, najifunza sana kwa vitu vingi. Hao watu wanakimbia, wanashindana kwa kukimbia au kwa kila kitu, makompetisio tofauti, au wapiganaji wa ngumi na nini. Mwenye anashinda ndo anapewa taji, ndo anapewa kubwa. Au wapiganaji, mwenye anashinda mwingine ndo anapewa sentiri.
Mwenye anashinda ndo anavikwa taji. Sasa tupigane, tungangane ili siku moja tuvikwe taji ya baraka. Tufikwe taji. Ukikimbia ukakuwa wa kwanza utapewa taji au utavikwa taji. Lakini ukakuwa wa mwisho na umefanya ma exercice ma entraînement mengi, sasa unashindwa, hautapewa taji. Tuombe siku zetu zote za kuishi ili tumalize vizuri na tupewe taji na Bwana siku moja. Tusiombe leo na kesho tuache, hapana. Napenda kukutia moyo na kukwambia lini. Tuombe leo na kesho tuweze kuvikwa taji. Kukaa pamoja na Bwana, tumalize vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kusikia neno hili, tuweze kuendelea na kungangana na kumshika Bwana mkono ili tuweze kuwa na mwisho mzuri. Mungu awabariki kwa neno hili. Tunamfanye mchana mwema.